Kwa kawaida chombo kinapokuwa baharini, mbali na nahodha anayekidhibiti, kuna kikosi kinachoshughulika na mitambo kuhakikisha kwamba chombo hicho hakiendi mrama. Katika manuari ya kivita inayoongozwa na nahodha wa kwanza wa kike tuliyemuangazia wiki iliyopita, kuna mwanadada ambaye ujuzi wake unategemewa sana katika shughuli za kila siku. Nilipata fursa ya kutangamana naye wakati mmoja, na ilikuwa ni kabla ya janga la corona, na nilipata simulizi yake, na hii leo ndiye ambaye anatupambia makala yetu ya mwanamke bomba. Mimi naitwa Warrant Officer 2, Phoebe Makau. Mimi ni electrical technician kwenye hii meli. Vile niliingia hii kazi ya jeshi, nilipewa fursa ya kuchagua ile department ama ile kazi ambayo nitafurahia kuifanya. Na nikaona kwa kuwa nilipita vizuri ili somo la electrical wakati tulifunzwa kiwanajeshi, nikaona ni muhimu nilichague. Roger, all parameters are okay, engines ready for use. Kabla niingie jeshi, nilikuwa na ndoto kuwa mwanahabari, lakini kwa ile hali ya kukosa mapeni, nikajipata nimeingia kwenye jeshi, na sijuti kamwe kwa nini niliingia kwa jeshi letu. Siku yangu inaanza vizuri asubuhi, kutayarisha mitambo yote na kuhakikisha kila kitu inafanya kazi jinsi inavyotakikana. Kama tuko na operation tunaenda, ama kama tunaenda kazi mahali, naanza kule chini engine room. Naangalia hizo parameters zote za engine kabla sija start, na za generators, na level za maji na mafuta. Alafu nakuja hapa kwa main control system. Nakuja naangalia hizo parameters za engine zote, naangalia kama ziko okay, kuthibitisha tu kama ile kazi ambayo nimeifanya kule iko sawa sawa. Alafu nikishathibitisha kuwa kila kitu iko sawa, naomba ruhusa kule bridge kwa Madam CEO ya kuanzisha kuhakisha hizo engine. Bridge, this is MCR. Niko na majukumu mengine mengi sana ambayo nimekabidhiwa. Kwanza jukumu langu kubwa zaidi ni kuwafundisha wanajeshi ambao wamejiunga na uhandisi, electrical technicians. Mikononi mwangu wamepitia wanafunzi wengi. Huwa pia nafundisha wale wanajeshi wachanga ambao wameandikwa kutoka Eldoret, na wapokea na wafundisha maadili ya wanamaji. 15 report, well on, madam. Very good. Changamoto kubwa zaidi ni ile ya kuwa mbali na familia wakati mwingi. Lakini hizo changamoto hata hazinitii wasiwasi, kwa kuwa yale ambayo nimeyapata kwa hii kazi ni mengi na yamezidi hata hizo changamoto. Ikiwemo kuchaguliwa kwenye ile meli kubwa zaidi, kwenda kuisomea na kuileta kutoka nchi ya Spain, na vile vile kupewa nafasi pia ya kusafiri na hiyo meli wakati ilikuwa inasafirisha rais wetu. Phoebe, umetueleza kwamba ulikuwa na ndoto ya kuwa mwanahabari. Je, kuna wakati wote pengine inafika ukatamani tena kurudia ile kazi, ama hapa sasa wewe umefika? Hii kazi imenitembeza maeneo mengi sana ulimwenguni. Yaani nchi hata ambazo siwezi nikazihesabu nikazimaliza kwa leo. Kwa hivyo wanahabari tu huwa na utamani wakati unatangazwa, lakini mimi hapa nilifika na nikakita mizizi. Najihisi mwenye furaha na mwenye shukurani tena zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii nafasi na kuniwezesha kujiunga na wanajeshi, kutumika katika jeshi letu la wanamaji. Mimi nataka tu kuwashauri kuwa opportunity ikipita karibu na wewe, tafadhali itumie na enda kwa hiyo opportunity, kwa sababu huwezi jua ni nini imekuwekea mbele yako.